Nataka kusema kwa masikitiko makubwa sana, kuna ajali mbaya ambayo imetokea siku ya leo ndani ya Embu, njia ya kutoka Kiritiri kuelekea Embu. Na bahati mbaya watu wanne wamethibitishwa kufariki. Watu walikuwa kwa pikipiki, mama na watoto, alafu na yule anayepeleka. So kama vile nilivyosema, bahati mbaya tumewapoteza. Wamegongana ana kwa ana, pikipiki imegongana ana kwa ana na gari. Kwa kawaida mwili mambo kama hayo ikitokea inapelekwa kwa mochari, na hatuwezi kusema ni kina nani wamefariki mpaka wenyewe wajulishwe. Na mwito wangu kwa madereva ni kuwa wakati huu, hasa wakati ambapo tunafungua shule, wanatakana kuchukua tahadhari kubwa sana wakati wanabeba watu kuelekea kazini, shuleni na kadhalika. Wananchi wakati ajali ilipofanyika walikuwa na ghadhabu na walizuia magari kupita. Ilibidi ni wazungumzie, na nawashukuru wamenisikiza na wakafungua barabara mara moja. Na hapo hapo pia ilibidi nizungumze na watu wa Kenha, na wameahidi kutengeneza matuta pale haraka iwezekanavyo ili tusiwe na ajali kama hizo wakati mwingine. Najua suluhu ya kudumu ni watu madriver kuwa waangalifu wakati wanapopeleka magari za abiria, na wale wanaopeleka bodaboda. Kwa ufupi ni sisi sote kuwa waangalifu wakati tukiwa barabarani. Ndivyo tu tunaweza kuepusha ajali za barabarani, kubeba ile watu wanaoruhusiwa.